ewe mkulima, unayatambua magugu haya? Na je, unafahamu kwamba solution yake sasa imepatikana? Kwani dawa yake imevumbuliwa. Haya ni magugu aina ya kayongo ambayo yamwangaisha wakulima wengi na kuwapa hasara kila msimu kwa mavuno ya chini na pia kusababisha njaa, umaskini hasa magharibi mwa Kenya, Nyanza na hata nchi zinginezo barani Afrika. Habari njema ni kuwa dawa ya kuangamiza kayongo inayojulikana kama Kichawikill imevumbuliwa na kampuni ya Toothpick na wakulima wengi wameikumbatia na kupata mazao bora. Kwa kuwa teknolojia hii ni mpya, wakulima na washikadau wana maswali chungu nzima. Ili kufahamu zaidi, maswali yote yanajibiwa kwenye video hii fupi na wataalamu kutoka kampuni ya Toothpick. Tazama, upate jibu la swali lako sasa. Angamiza kayongo kwa kutumia Kichawikill. Mimi kama mkulima, niko na shamba kama eka moja. Naweza tumia bucket ngapi ya Kichawikill kutrechia shamba? Unahitaji buckets kama 16 kwa ekari moja. Hiyo utaweza kutibu ekari moja ya shamba lako. Na kama uko na nusu ekari, utatumia hizo 8. Na ukiwa na robo eka, utatumia 4. Na ukiwa na kale ka sehemu tu kan 8, ka ploti tu, utatumia 2. Na ukiwa na kasemu kadogo, utatumia 1. Ndiyo. Okay, asante. Hii Kichawikill ndatumia kiasi gani kwa shimo moja kwa shamba yangu? Wewe kama mkulima, ukishanunua Kichawikill, wakati wa kupanda, uko na kila kitu ambacho unahitaji kupanda. Uko na mbegu, uko na mbolea. Ya kwanza kitu ambayo utafanya, ukishaweka shimo, utaweka mbolea, ufunike na mchanga. Ukishafunika, unachukua mbegu, unaweka tena kwa hilo shimo. Utachukua Kichawikill kiwango hiki. Hiki ama kama una kipekele, unaweza pima na mkono hivi. Kiasi hiki, alafu utaweka kwa hile shimo. Ukishaweka, alafu unafunika. Kiwango hiwe ni hiki. Usipitishe. Je, hii dawa ya Kichawikill ni kemikali? Swali mzuri sana. Kichawikill sio kemikali. Tunatumia kiumbe ambacho kiko na uhai kuangamiza kayongo. Na hiki kiumbe tunaita kwa kimombo fungus, ambayo si kemikali. Wakati nimetumia Kichawikill, kuna haja ya kuweka fertilizer? Kwa hiyo shimo tena? Ndiyo, naam. Kuna haja uweke fertilizer. Kwa sababu Kichawikill sio fertilizer. Kichawikill kazi yake ni kupigana tu na adui kayongo peke yake. Sasa kuna haja wewe mkulima utumie fertilizer kwa shamba lako ili upate mazao mazuri. Asante. Wakati nimetumia hii dawa ya Kichawikill, je, itazuia hizi kwekwe zingine? Hapana. Kichawikill kazi yake ni kuzuia tu kayongo. Zile kwekwe zingine kama mkulima unapaswa kupalilia. Je, ukitumia Kichawikill, kumbuka nimepanda mahindi na maharagwe. Je, itakuwa na hamu yoyote kwa hizo mimea zingine, maharagwe? Hapana, haitadhuru mimea zingine kama hiyo maharagwe. Kichawikill itafanya tu ile kazi yake ya kupigana na kayongo kwa shamba. Sasa mimea zingine ziko tu sawa. Hazitakuwa na madhara yoyote. Nikitumia dawa ya lime, je, itazuia kayongo? La, hapana. Haitazuia kayongo. Hii dawa ya lime inatengeneza tu mchanga kama kuna kitu tunaita kwa kimombo kama level of acid imeenda juu. Lime itasaidia tu kutengeneza iyo mchanga. Na hii mbolea yetu ya kawaida yenye tunajitengenezea iwe farmyard ama compost inasaidia tu kuimarisha hali ya udongo, lakini haiwezi kuwa ile mbegu ya kayongo ambayo iko kwa mchanga. Ndio maana tunahimizwa tutumie tu Kichawikill. Naona dawa yenu ni mchele ambayo imepikwa. Mtu anaweza kula? Iliacha kuwa mchele wakati dawa ile fungus iliwekwa ndani. Na kwa sababu iko na fungus ndani, sio mzuri
Auwezi ukaila hiyo mchele. Hiyo ni dawa inafaa itumike kwa shamba. Naweza tumia dawa ya kichawikill kwa shamba langu kabla ya kufanya upanzi ama baada ya kupanda? Hilo ni swali mzuri sana. Ukiweka kwa shamba kabla ya kupanda, hautajua ni sehemu hipi aswa utaweka mahindi yako, na utakuwa na ile uhakika kuwa imekinga ile mahindi yako ama mbegu yako. Na pia ukikuja kutumia baada ya kupanda, hautaisaidia ile mahindi, sababu hayongo inafanya kazi kuanzia kwa mchanga. Wakati wewe unapanda, ile mbegu inajishikilia na mizizi. Kwa hivyo tunahimizwa tumie ndani ya ile shimo ambayo umeweka mbegu ndio iweze kukinga ile mbegu yako. Angameza kayongo kwa kutumia kichawikill. Wakati napanda kutumia kichawikill, ni vipi naweza kuhifadhi bucket ambazo bado sijaanza kutumia? Swali mzuri mkulima. Huwa tunahimizwa wakati unatumia kichawikill, zile ndoo ambazo umebeba ukapeleka shambani unataka kupanda, unapaswa kuweka chini ya kivuli. Anza kutumia tu ndoo, fungua ndoo moja, zile zingine uweka kwa kivuli mpaka umalize kutumia hii ya kwanza, alafu chukue lile nyingine. But ni muhimu kuhifadhi kwa kivuli. Nina swali, nikitumia hii dawa ya kichawikill katika hii season, itamaliza kayongo kabisa kwa shamba langu? Swali mzuri sana. Haitamaliza kwa mara moja. Kulingana na utafiti, inatuambia kuwa inategemea na kiwango ya mbegu ya kayongo ambayo iko kwa mchanga. Kwa hivyo tunahimizwa kama wakulima tutumie kwa misimu minne. Chini ya misimu minne ikifuatana, tunasema at least four seasons ikifuatana. Na pia kuna shamba ambazo utapata kuwa mbegu ni mingi sana. Shamba kama ile unaimizwa, utumie mpaka ile wakati ambao utaona kuwa hakuna kayongo inatokea. Unaweza simamisha kutumia kufikia hapo. Lakini tumia kwa misimu minne ikifuatana. Umenyonyesha hii kichawikill ni mchele, na kwa kawaida wakati mwingine unakuta mchele inashikana inakuwa kama ugali. Kwa hivyo wakati nimepata kichawikill imeshikana, nafaa kuiwekaje kwa hiyo shamba? Swali mzuri sana mkulima. Kitu unapaswa hii kichawikill ni mchele ambayo imepikwa, na wakati mwingine kweli utapata imeshikana kama ugali. So kitu unapaswa kufanya, chukua ile kipekee ama kifuniko ya soda, chota nayo. Hiyo kiwango ambayo utakuwa umeona, pima kwa mkono kiasi hichi. Ukiona sasa unaweza jua ni kiasi gani, utachuna tu kwa ile ndoo yako hicho kiasi. Una pinch tu, unachuna ukiweka kwa kila shimo. Sawa. Na usipitishe pale. Okay. Hiyo kiwango. Wakati kayongo imetokea kwa shamba langu, je, nafaa kung'oa hiyo kwekwe ya kayongo? Jibu ni kuwa unapaswa kung'oa ile kayongo ambayo haijatoa maua. Lakini kung'oa haimaanishi kuwa utaweza kukinga ile mahindi yako ama upate mazao mengi zaidi. Sababu madhara ya kayongo itakuwa imefanyika kule mchangani. Hii kung'oa ile kayongo ambayo haijatoa maua itatusaidia tu kuhakikisha tunapunguza mbegu ambayo ingerudi kwa mchanga. Sababu kayongo ikifikia kiwango ya kutoa maua, hiyo ni mbegu ambayo inarudi kwa mchanga na inakuwa mingi zaidi. Kwa kimombo tunasema inaongeza kitu inaitwa seed bank. So tunahimizwa kama imetokea, ng'oa kabla itoe maua ndio iweze kupunguza zile mbegu, lakini si eti itaongeza mazao. Kwa kuongeza mazao tumia kichawikill. Okay. Je, mtajuaje kuwa dawa ile nanunua ya kichawikill ni halisi? Swali mzuri sana mkulima. Kwa wewe kujua kama dawa yetu ni halisi, utapata kuwa kwa ile packaging container tuna tags ambayo itakuwa pale, ama labels ambayo iko na nambari ya ofisi, jina ya yule producer ama yule anatengeneza dawa, namba yake ya simu, na atakuwa ameweka sahihi. Na kama pia unaweza kuwa na shauku na hiyo, unahimizwa kupiga tu ile nambari ya ofisi uweze
confirm kutoka kwa ofisi kama huyu producer na kupa dawa ambayo ni halali. Naona hii dawa ya kichawikill ni dawa mzuri sana. Je, naweza kuipata kivipi? Kupata dawa yetu ya kichawikill ni rahisi sana. Unaweza kuipata karibu na tuna wahudumu ambao wako karibu na nyinyi hapa kijijini, tunawaita producers, ataweza kukutengenezea dawa ukuhitaji. Pia unaweza wasiliana nasi kupitia nambari hizi ambazo za ofisi, unaweza tupigia simu na tutakuelekeza zaidi ni wapi utapata dawa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na Toothpick Company kwa nambari 0793 600 701. Angameza Kayongo kwa kutumia Kichawikill.